The Coast region is facing an acute shortage of blood supply due to what health experts say is largely caused by poor eating habits, myths and traditions that have seen majority of residents shy away from donating blood. And as Francis Mtalaki reports, this acute shortage of blood is forcing many people to make desperate calls for emergency blood donations. We meet Samuel Moura Kamau at his house in Wembe Tayari area, Vita constituency, Mombasa County. Moura was involved in an accident at Lights area on 9th January 2024, which has completely changed his life. Since January, he has been receiving treatment at the Coast General Hospital and he needed 15 pints of blood group B. This was a challenge. Wakanipeleka Makadala General Hospital. Tangu hapo nimekuwa nikitibiwa, nimefanyiwa surgery nne. This has been the situation for a majority of patients in the Coast region. Acute shortage of blood resulting in families making desperate calls for emergency blood donations. At the Coast Regional Blood Transfusion Center, we meet Wycliffe Nyachai and two others. They are here to donate blood for their kin. Nimekuja kudonate damu hapa kwa ajili ya mgonjwa wangu ambaye amelazwa hospitali anatakana kufanyia operation ya tumbo. Mombasa has an average monthly target of 1,857 pints but collects only 1,000 pints monthly. Kilifi collects an average of 780 against a target of 1,211 pints, with Tana River collecting the least at 55 against a target of 284. Hapo Boreni siko najua kuna umuhimu wa kupeana hiyo kudonate damu. Mimi nimekuwa reluctant tu, sijui ni kwa nini ninaweza sema, lakini sasa leo imenifikia, ndio I feel it. Tamanio letu ni kwamba damu ingojee mgonjwa, sio mgonjwa angoje damu. According to Coast Regional Blood Transfusion Center Regional Manager Grace Nzilani, this is largely because of the love of Swahili foods from biryani, pilau, viazi karai and others. Kweli wako tayari kuja kutoa, lakini kwa sababu ya tabia ya watu wa pwani, vile tunakula chakula chetu, tunapenda fast foods mo, na zimefanya mara nyingi kiwango cha damu chetu kiko chini. Myths and traditions within coastal communities are also a big part of why many shy away from the exercise. Tu wengine huona ni kimila, wamezieka ni kama mila, kwenda kutoa damu ni kama wanaisema mila fulani haikubaliani. Wengine wanasema wanawake hawaezi toa damu. Wengine unakuta wakisema ya kwamba mimi sitatoa damu, nitangoja siku ile mtu wangu akitaka damu ndio nije kutoa. Lakini ule ukweli ni kwamba unaposema hivyo, hiyo damu yako unapokuja kuitoa ati unafikiria ndio inasaidia ule mgonjwa, basi mara nyingi wasi yenyewe, kwa sababu kitambo uije ipimwe kwa mahabara iweze kufikia ule mgonjwa inachukua kati ya masaa 12 na 24. Grace Nzilani says there are several benefits that come from donating blood frequently, urging residents to embrace the exercise and save lives. Francis Mtalaki, Citizen TV, Mombasa.